eneo ni la posta, lakini vile vile kuna watu wetu wanafanya biashara. Sasa mtuachie serikali tukatizame kazi ya posta kwenye hilo eneo na umuhimu wa wafanya biashara wetu, tutapima na tutaleta maamuzi ya serikali. Jinsi tutakavyoona tutaleta maamuzi ya serikali. Kuhusu viwanda, ni kweli viwanda vingi vimefungwa na tunatakiwa kufufua viwanda. Lakini kuna viwanda vingine kwa vyovyote vile hata hizo mashine zilizoko huko ndani zimeshakufa. Na viwanda hivi wafufuaji huwa wanaangalia soko na tija itakayopatikana. Sasa Morogoro mkilima sana mazao au mbegu za mafuta, kiwanda cha mafuta Moproko kitafufuka. Lazima atatokea mwekezaji aseme nafufua kiwanda kwa sababu Morogoro kuna mbegu nyingi za mafuta. Lakini kama hakuna, kiwanda kitabaki hakina kazi. Kwa hiyo na viwanda vingine ni hivyo hivyo. Nalotaka kuwapa moyo ni kwamba lile eneo ambalo lilikuwa na mgogoro la Star City, kama kuna eneo kule kama alivyosema mkuu wa mkoa, naomba pimeni eneo. Watu wengi, wawekezaji wengi wanakuja kuweka viwanda, industrial parks, zile kongano za viwanda. Kwa hiyo tukipata eneo jipya kubwa, yatakuwa maeneo mazuri kwa kongano za viwanda. Na tukihakikisha Morogoro kuna maeneo, wawekezaji wapo wengi sana, tutawaleta waweke makongano ya viwanda, watu wetu waweze kupata ajira. Kwa niombe sana viongozi, pimeni maeneo na mtuambie kwa uhakika kwamba kuna maeneo ambayo tunaweza tukaweka kongani za viwanda. Jambo nyingine ambalo nataka nilizungumze ni hospitali ya wilaya. Hamkuzungumza, lakini najua kuna tatizo la hospitali ya wilaya. Ilianza mwaka 2018, haijamalizika mpaka leo. Mpaka leo imefikia 75%. Niwaombe sana viongozi wa halmashauri au viongozi wa jiji kuweka mkazo kwenye hospitali ile ikamilike kabisa kabisa, ili tulete vifaa tiba, tulete watumishi na huduma zianze kutoka kama tulivyotarajia au kama tulivyokusudia kwenye hospitali ile. Tatizo nyingine ni ubovu wa barabara hasa vijijini, na sishangai kuto kulisikia kwa sababu hapa tuko mjini. Tulichosikia ni barabara ya pembezoni. Sasa la barabara ya pembezoni tunale sana kwamba TARURA ndio wanaoshughulika na barabara za vijijini, na kule ni vijijini, sio kwako manispaa. Lakini nadhani mnaweza mkaja na mpango ambao halmashauri zikachangia, TARURA zikachangia, na kwa pamoja tukajenga barabara zetu zile ambazo zimeharibika na hazipitiki. Kwa sababu sheria imesema ni TARURA, kwa manispaa mnajiacha kabisa kabisa kabisa. Niombe sana niseme kwamba bajeti iliyopita, waheshimiwa bunge wako hapa, nadhani tumerekebisha hicho kifungu na kusema kwamba kwa halmashauri zenye uwezo washirikiane na TARURA ili tuweze kujenga haraka barabara zetu za vijijini. Kwa hiyo hilo jengine. Jengine nadhani kuyatekeleza. Nataka niwahakikishie yale yote tuliyoyasema kwenye ilani, masuala ya elimu, maji, afya, umeme vijijini na maji. Kuna changamoto na soko la mawenzi katika eneo la halmashauri ya manispaa. Lile eneo tunao muda mrefu kufanya biashara, lakini tumepokea muda mrefu sana kufunguliwa, na kama kwa tunalipa kodi ya usahihi kwa ukamilifu kwa halmashauri ya manispaa. Lakini tangia mwaka jana mpaka mwaka huu pia nimetokea changamoto kwa mheshimiwa kuwatoa mkurugenzi na mkuu wa wilaya kuto kusimamia zoezi letu la soko la mawenzi. Tunalalamika sana, lakini bado hatusikilizwi. Tunajua kwamba eneo la posta limepakana na eneo la soko la mawenzi, lakini mwekezaji kama posta muda mrefu, miaka mingi, hakuna alichokiwekeza. Tunaomba mtufikishie kero yetu kwa mama mheshimiwa Samia Suluhu, kama ikiwezekana kukatilisha ardhi hii. Wananchi wake tuna hali mbaya ya maisha, hatuna kwa kweli. Huko tunakotaka kutupeleka si rafiki.
rafiki mazingira ya biashara zetu. Wahitajiwa wengi tushakuwa wananchi tunategemea utafutaji wetu mdogo mdogo katika eneo la soko hili. Ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakuja wanatutishia kutufungia soko na bidhaa zetu zisizoweza kutokea uzio wa mabati. Tumesema kweli jamani, mtuogopi sisi, hata Mungu amuogopi. Mvua zinanyesha masika, madawa kufungia biashara zetu zioze, mtupeleke wapi? Tunaomba jamani, sisi ni binadamu kama binadamu wengine na tuna haki. Mtuliangalie hili swala. Posta ndio ni haki yao, lakini sisi pia ni binadamu. Tangu tuko hapa Posta hajafanya kitu chochote, na sisi tuko hapa kwa muda mrefu. Mnashindwa kutuombea, tunalia, tunalia mpaka kama tupeleke sehemu si mazingira rafiki ya biashara zetu. Tunaua mitaji. Tumekuelewa sana kwamba TARURA ndio wanaoshughulika na barabara za vijijini, na kule ni vijijini, sio kwako manispaa. Lakini nadhani mnaweza mkaja na mpango ambao halmashauri zikachangia, TARURA zikachangia, na kwa pamoja tukajenga barabara zetu zile ambazo zimeharibika na hazipitiki, kwa sababu sheria imesema ni TARURA. Kwa manispaa mnajiacha kabisa kabisa kabisa. Niombe sana niseme kwamba bajeti iliyopita, waheshimiwa bunge wako hapa, nadhani tumerekebisha hicho kifungu na kusema kwamba kwa halmashauri zenye uwezo washirikiane na TARURA ili tuweze kujenga haraka barabara zetu za vijijini. Kwa hiyo hilo jengine. Jengine nadhani kuyatekeleza. Nataka niwahakikishie yale yote tuliyoyasema kwenye ilani. Masuala ya elimu, maji, afya, umeme vijijini na maji. Tumemali kuna biashara ndogo ndogo sukuma matunzo. Kuna changamoto na soko la mawenzi katika eneo la mashauri ya manispaa. Lile eneo tunao muda mrefu kufanya biashara, lakini tumepokea muda mrefu sana kusumbuliwa, na kama kwa tunalipa kodi ya usahihi kwa ukamilifu kwa mashauri ya manispaa. Lakini tangia mwaka jana mpaka mwaka huu pia nimetokea changamoto kwa mheshimiwa kuwatoa mkurugenzi na mkuu wa wilaya kuto kusimamia zoezi letu la soko la mawenzi. Tunalalamika sana, lakini bado hatusikilizwi. Tunajua kwamba eneo la Posta limepakana na eneo la soko la mawenzi, lakini mwekezaji kama Posta muda mrefu, miaka mingi, hakuna alichokiwekeza. Tunaomba mtufikishie kero yetu kwa mama mheshimiwa Samia Suluhu, kama ikiwezekana kubatilisha ardhi, wananchi wake tunali mbaya ya maisha. Hatuna kwa kweli. Huko mwanao kutupeleka. Huko mwanao kutupeleka. Si rafiki mazingira ya biashara zetu. Wahitajiwa wengi tushakuwa wananchi tunategemea utafutaji wetu mdogo mdogo katika eneo la soko hili. Ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakuja wanatutishia kutufungia soko na bidhaa zetu zisizoweza kutokea uzio wa mabati. Tumesema kweli jamani, mtuogopi sisi, hata Mungu amuogopi. Mvua zinanyesha masika, madawa kufungia biashara zetu zioze, mtupeleke wapi? Tunaomba jamani, sisi ni binadamu kama binadamu wengine na tuna haki. Mtuliangalie hili swala. Posta ndio ni haki yao, lakini sisi pia ni binadamu. Tangu tuko hapa Posta hajafanya kitu chochote, na sisi tuko hapa kwa muda mrefu. Mnashindwa kutuombea. Tunalia, tunalia mpaka kama tupeleke sehemu si mazingira rafiki ya biashara zetu. Tunaua mitaji. Tumekuelewa, tumekuelewa.